Tapela tunge na mnyumba tukamba. Ah, sina kuna bonge na mnyumba. Tipase cha bed drama. Drama ndiza mene nakuonga ku. Sina konge ba kutati ni kazi ngena ngena manyo. Ba mene nina enda mairo so ina ile kwini. Napeza ganse bakazi bawo banamwalira. So wananuza ka first bashiki. Atichani? Bashiki. Iwe maliro maliro sine maliro ni vinango hivyo. Maliro ndiye alenge sabuti msazini pasa ndrapa. Aka ni madonia hapa ni. Maji maliro akachitika ni shiki kulipe kunipasa ndrapa. Ah gai ni problem ina tikina peze gapo. Mundu kata ina maliro za mpita pani. Last time ana gamwana ga namwalira gamwana gake. Niende kwa maliro na pesa bakazi bage banamwalira. Nawo soka ya wendera. Eh eh. Wa mapenzi, muli serious na pambene mkambe. 2 months simu nipasa ndrama, simu funo nipasa ndrama. Ngati mwakango nipasa ndrama, chokamo ni bunyumba, nikemo nkuku, oru ni nipange toilet. Nikazili pini sako matuko cha tuko cha, every day, nikalako na ndrama. Than like this. Is baba landlord? My explanation is nifuna. So vamene nizachita hapa, ndrama mene yifuni kakuti munipasi ya 2 months. Nizatenge na mumi pando na TV. Anko, nikuzani, nikamba. Anko mkatenga TV, kia bosi zo katemba ka film ka ntiti hapa. Iwe, nipena, wamba na macho, wamba, iwa tichani. Aseka kwenye, aseka kwenye, iwe, wakati kongologa na iwe. Una masobe irai? Zo seka kwenye hapa, ni josi kisoyo. Nisi anakoma koko, nifuna ndrama. Ngati simu nipasa ndrama nisi anakoma huko. Ii nyumba ifunika kuti kazine tena ndrama. Mbusa kuti pabia na chamene nichita. Nichita chani. Ningara ni linkezi chani. Nia mamene nipeze ya ndrama. Atati anafutika po pakuti amange nyumba ya. Ero imu mkazinkara mahala nyumba. Is it normal? Mwane kabuo kuya simu na jaya. Na kuya simu nipasa ndrama. Mfuna kuti nikaziseka chani. Nikaziseka chani. Simu na jaya kamuni grori. Chokamo ni miomba. Nisi ya nakoma kwa. Miremba na house for rent. Jida niso. Alando. Tuzasa gila. Don't temba me. You want to touch me? Anko. Tulegani tujiteso. Mufuno kuina hini. Mazulo tuzaku pasani. Tuzaku pasani. Nizame nga shua mazulo. Mazulo. Munga pitilago nizaku pasani. Simu onega kuino. Tupi muina bipi munaga mbati muina bipi. Muza kwa tabi. Maona ka? Ah, kuma at least kuma 1945 or 1845 sa mkapiteko. Mwaka mba mwe kakutimba sulo mzali pasandra, mai? Tutabu pasandra. So ina niyembeke za hapa mpaka mazulo mkwani, nikala nilipano. Mazulo ni manje manje. Mkwani yembeke za pano? Mpaka munipase ndra. Iya, osa njita, so nzafu nika kuchoka po kai. Nenzo vala, so nenzo sama. Muzani peza nilipo. Kanane nchoka hapo. Nizangala. Malandro, mwosa zingala na mutima waso. Muma inda uchechi mwendimu wa dikoni. Mwanivuta kambiri, bati kankareka lastaka. Mumazulo nikabgela chapi, nikapeza kulipe ndrama. You face the consequences. No problem. And you know, nikakamba ineseni manamu. Tuzila. Take care. Mark my words. Ndrama nizifuna mazulo. I'm going to go to the house. Mwiki kamba kuhipa, ati zizali ndira pazuba, kina yujima sawaira, jitifere hapa titeke marirena. Kina kisakia kuchita, mimo wawza mweka. Nizangira mnesu mwa beti ni wakabwena, mzangira mnesu mwa beti. Mwakaso. Mwakaso. Mwanyo. Aenda kupagasha. Plani ni mwamuna. 2,000. Mwena mfana wanga. Nalema inezo tuga ni wakati nijipe nsezi. Vabbè, che affuga? Che affuga, non piava, come si passa di noi?